so idleness. Sasa ni kazi naweza confess. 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 Hiyo tosha hiyo. Rieta. Safi kabisa basi ndugu Raranko anti Biblia kamzi jimisaikaniaje. Moja kwa moja nitoje kudunda kwa filamu yetu Mwanzo Mwanzo. Lugha ni Kichina lakini kama kawa huangana kuambia hawa wasee wana China wui ni mabeste zagu. Ukweli na uhakika ni kwamba hapa tunampata kamze mwenye kumbe this time yavuta kafegi manzi akiwa kweli na njaro ya uoga mbaya re. Ni mwanaume atambulikana na jina Mr. Mai aliyekuwa kumbe sasa hivi wako na mdosi wa kikosi cha wana Axe Gang. Mwanaume atambulikana na jina Mr. Sunny Yee. Naamini usiamini anaulizwa bona kumbe sasa mnauzia bagi opium area zenyewe hizi. Kamse na kuambia kumbe aliweje kukosa la kusema. Na kumbe sasa hivi Sunny Yee ndiye anajulikana vizuri. Yeye mwenyewe ni pro area zenyewe hizi lakini ni jagiri hatari lakini kumbe sasa hivi uzaji pale wa opium yeye mwenyewe huaga hakubariwi. Walolo kumbe kamza ili semekana vipi? Akanyogwe. Nduru wewe. Yes, I am Ip Man, Kung Fu Master. Title ya movie basi ndugu Raranko anti Biblia kamze jimisaika. Va maski yako basi, social distance, sanitizer. Moja kwa moja kumbe tuje kudunda kwa filamu yetu Mwanzo Mwanzo. Hapa nako kumbe sasa tumpata pale Captain Ipa. Morio mwenye kumbe sasa hivi aliyekuwa ni mmoja miongoni mwa waliokuwa makarao. Jua ni kwamba kumbe ni enzi na nyakati za kitambo. Sana sana pale basi kumbe 1939. Si enzi na nyakati kumbe sasa hivi vikosi vya wana Japanese zenyewe ndizo zilikuwa kweli zimewakalia sana. Yes, wana Chinese area zenyewe hizi. Asanti. Na kumbe kwa leo hii, kwa hiki kikosi cha wana Axe Gang, wanakuwaka kubiolide kweli ni vichwa gumu vilivyo. Right. Na kumbe Kapteni Ip, leo hii amekata kauli, lazima sana sana aweje kumshika pale Sunny Yee, sababu ni kwamba kumbe Mr. Sunny Yee ashaweje kumwagamiza Mr. Mai. Cheki. Hapa nako kuna kibango chenye kimeandikwa makarao na ubwa hawafai kuwa pamoja. Ama hawafai kuigia hapa. Na kweli mwenye ameshika kile kibago ni huyu mwanamke pale aliyekuwa binti yake Shani kiki na jina Queen Chuan. Ukiripenda zaidi kile tutojua kumtambua jina Miss Queen. Kitu baya. Wewe wabiza hauoni hapa. Lakini kidogo kubeti hivi Morio amedaiya kwamba liwe liwaro budako leo hii lazima tarara ndani. Makosa. Shushkuofa. Sanye Shalomai Huichang. Mimi sitaki kujua budako itabidi kumbe kwa leo hii na melala ndani. Makosa kumbe una habari namna gani manze pale Kaitong walikuja na Moshende. Wewe mudosi amesema namna hii. Kama kumbe sasa utaweja kupiga hawa kamu jeshi ufike kule juu. Mudosi atakubali kuenda na wewe kwa police station. Kumbe nani wanacheza naye? Master yani Captain Ip Man ndiye huyu. Kumbe sasa yake si kesho. Ni leo leo. Yeye ndiye sheria na ni lazima zake na zifuatwe. Cheki akina Kamuto wako hapa. Akina Kanyale ndio hawa. Lakini kwa leo hii wachunge kwani wacheza pare na wrong number. Mguluki kubaidhana wakati wenyewe naye saa nini nikakwambia si mtu wa kurukia rukia maneno. Achaweja kumuita pale Jokuli Nusaika waliokuwa wanashirikiana na Mr. Mai katika hali pale basi kumbe ni kuja kuwaruhusu wana Japanese waweje kuleta nini? Right, madawa za kulevya area zenyewe hizi. Cheki. Manze, kwa hiki kikosi nikakwambia hapa ni moto wa kuote wa mbali. Makauzi nakwambia kumbe wengine manze kumbe wrong number. Walakini namna gani liwe liwaro lilikuwa kwa Master Ipa anaona hii ni kazi ya kunywa maji. Tuende. Staili kama kawa nakwambia ni gani? Wing Chun. Leo hii hiki kijiji cha wana Fushang watajua hawajui. Angalia. Baba anakuambia kumbe best amezigirwa lakini kwake sasa hivi anaona manze kumbe sasa hapa liwe liwaro. Queen alishangaa kaile tu. Goku Anurai mwana kiosyo. Ni yako nuga geto goro na dhuva. Ngoja. Kanyari. Makosa. Alipita na kile kibango. Hutu tuigine na tuwa ni sambazi wa. Imagine na wase wako na tuwa ata unashindua. Manze pare kube tuwa nwa ni tuwa kuja kupiga nama ni tuwa kuvuja kuni. Katambe. Neja hele ruo jeshi. Right. Hawa nao kumbe sasa ni aje. Wacheza tu game hapa. Nede ya ruru. Hakuna cha nini nini. Yes, ukienda naenda. Ukisoka na soka. Wewe nani amekuwa kwa pia uogere. Kwenda na huko. Lololo la la. Hapa ni kubaya. Brother ni kunafi. Niki. Mudogo wetu wa nyoto. Ukipiga hii move unapiga na hii gine. Jua ni kwamba nikakwambia. Sani yeye mwenyewe anajua chenye anafanya. Hawana wao. Sema kupepetoa. Leo nakwambia kumbe uridi kweli wa senior jaji. Lo. Mutanuka Nairobi River.
tonye kai goda kuira da to kudi to moto hanari to kirita to dano to to tuena tuo makosa game apa inaendelea oja hampita sunia vita upande wa pili nayo imechachanare brother cheki ulia wa ulia andira andira kuhura mwaki wa idatu ngoja lo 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 la la makosa tu mashino waya fayata tembeza varai kweli uni mnonzero uni mdiangara baba makosa ehe nani kumbe kaile tu sasa kui naliona hapana mnapigwa na huyu jamaa kwani ni vita amuijui cheki atikana fikiria ati nikadia ngarabesti kumbe plan yake ni kuja kupanda kule juju aweje kumpata sonko mwenyewe walakini namna gani nimestaip chunga sana yeye hapa nako kabinti wewe chunga sitaki kukuharibu yo sura yako supu kafura tumashina le utudio tukosamehewe makosa lolo lala noma noma manze pale kumbe kamze namna gani waya alianza kuigia na milago hapa nako game na kuambia imebambanara upande wa pili noma ni aje cheki tumujiga na tuwa tunapandiso upstairs manze pale kumbe cha haraka upesi brava huku ni kunafi huku ni kunonzero nyenye dete muikire degede bake kagua kagebu bado pale kanaendelea sani hii nikakwambia najua vizuri huyu machinery ndio walikuwa gona shirikiana na Mr. Mai sana sana alikuja kuuza pale basi hizi madawa za kulevya wakitumiwa pale na vikosi vilivyokuwa pale ni vya wana Japanese baba ni kunonzero ni kudia ngara kagua Mudo, dilona tawe na hagi otigetie. Yes, nimekushida. Waraki ni vipi? Cheki mwenze tu bado kumbe tata yu wapando pando pili kule juju. Kamze na hana speedi pale kumbe yu wapiga tu kiko yake mdogo mdogo. No shio mwana kene mulu. Huyo jamani mbaya. Kagua. Riyota. Kamze aliwajia kumuonyesha hapa na dikinye tiyori muhau. Yes, olende kumbe sasa gemu nimekushida. Umeshidaje? Na kutiko jia wajia kaida hushia. Gafura. Gazan wakalikuja. Toka bawe. Waya ngaiwoi. Wewe ndiye mnashirikiana na Mr. Mae. Cheki. Muweze kuuza bagi. Ngwai. Kumbe anakumbuka vizuri vile Mr. Mae alimwambia. Manze tunashirikiana anga pale na Gadhano. Ate. Wewe Gadhano wewe una bahati. Uko hapa tena mwelekee Rija. Na mimi nilisema vizuri. Biashara zangu si uzaji wa madawa za kulevya area zenyewe hizi huu mtawa fushang. Na ndio wa horosho. Nilikuwa nimekuahidi already ofisani itaenda. Safi nimekuja hapa sababu ni kwamba uliangamiza Mr. Mai na ni lazima tuadamane ukadikisha statement pale. Ndio. Lakini hapa vile vile kwa wana X gang kuna kuaga na sheria. Faya kai. Kajamaa kaliuawa. Sasa mauaji si moja. Sasa nimekubali nishtakiwe pale kwa yani kwa makosa mawili ya mauaji. Odora ka okay onagira. Lakini sasa tutadamana na wewe niweje kwenda kuona ya kwamba sheria zako nazo zimefika wapi. Safi. Mara moja kumbe ikabidi hakuna lingine kweli ataipu mandalishaga kwani huyu sonko na DNA anagwaiwa mpaka upande wa pili pale kule kwa station cheki kwa station sasa ni dhana wakati kumbe already pale basi chifu anakuja sayo yujulikana jina chifu huwa ndio monene sayo karibu baba sayo karibu monene asanti chunguza ni welcoming committee hapa nakuambia kumbe leo hii yote iko inadi monene tuko hapa tuna akili asanta Chifu namna gani ilikuwaga ni birthday yake. Cheki. Wa karibishwa pale maua. Ukikaona etikana kuaga ni kamseka na ujuzi wa miaka mingi. Ni ndembuira kaigela kaige experience dia uongoza. Aha, ni nini nimesahau? Ngojeni kidogo. Bado venye miaka inaenda ndio mtu waga na zeka na kubali kusahau sahau mambo fulani wa fulani. Ni nini nimesahau? Oh, leo ni birthday yangu. Isitoshe kuna msena jina Mr. Sunny hii alikuwa gashikwe. Na huyo mzee amekubalika na ameitikirika hapa kijijini Fushang. Kidogo kaliona pale kumbe baji fulani imeandika, yani imechora choro wa gidha. Lakini bado kumbe vile vile pale kuna kuaga na baji ya kile kikosi cha wana Gadhanoa, cheki, wana Axe Gang. Na vile vile already wameheshimika hapa. Sorora. Walakini kumbe kidogo una habari vipi? Kwake chief kuja kumuona pale suu, yani sani hii amekuja kamuze. Aliweje kumuonyesha karibu sana. Imagine anamkaribisha kule kwa police station ni kama kwake nyumbani. Wololo.
Hii ni tuigwete maigi maria wekite. Tumekuti, hey, jina lako manze ni jina bigi. Hey, we mwenyewe morio umeomoka. Kwanza uwaga unasaidia makarao sana sana wa sana wakati wamesota. Asante sana. Eh, karibu huku ofisini. Nakuja ni kuonyeshe kwa ofisi langu. Lakini kumbe una habari hipu man. Anajua huyu ni, yani huyu ni mshukiwa. Kwa hivyo, hafai kupe, yani hafai kubeza saa kukaribishwa hapa. Mujiga anafauri ni kweli ni aweje kufungiwa upande wa pili kule kwa seli. Cheki. Ofisi yangu iko hapa. Kakubusu hapana. Huyu hajakuja hapa kama mgeni. Amekuja kama mshukiwa. Hii ni maabusu. Anafaa pale kupelekwa korokoroni bio bio. Na ikabidi yule ni kube mzai. Na amepelekwa pale sani hii. Na Mr. Ipuman kule korokoroni. Walala. Riata. Na ikawani kwamba kumbe orede una habari hapa ni aje. Mwana umealoja kumuonyesha lenye liko. Mimi nitaweja kumake sure. Ni kwamba walioweja kuhusika wote. Katika hali parbasi kubeni ya ule uloguzi wa madawa za kulevya. Wote nimewaleta ndani. Sani hii akaweja kumuonya. Na akaweja kumueleza vizuri ni kwamba. Noma itakuwa vipi. Chau kweli hautawezana na wao. Na kunifugia hapa korokoroni. Ata kubeta saa umenihatarishia maisha yangu. Kuliko venye ningekuwa kwa kikosi changu cha wana Axe Gang. Kitena unaonekana dio unafuata ile jia timamu. Lakini wakorofi na wafisadi ni wengi zaidi. Sijali mwenene. Mimi nitangangana kivyagu na sheria yangu orede kubesa sasa ndio nitabidi pale niifate. Firimbi wewe. Riata. Nikaja kusemekana orede kubesa sasa hapa kunaro nyumba moja liweje kupata mashambulizi. Cheki. Maofisa wenye waliokuwa area zenyewe hizi moja kwa moja kube this time ni waweje kuanza msako mkali zaidi. Wakoje ku make sure ni kwa bakube. Hizi pale madawa za kulevya jina na jina opium zenyewe zote zichaweje kubaliwa pale basi na ziharibiwe. Lazima sasa wahusika na waletwe mbele ya kitabu na mbele ya sheria. Wewe ni aje maofisa? Ando ne maroga mie megongo. Tayama mereti ya itimo. Sawa. Mwenye nao goza. Ni deputy. Yani deputy captain. Atabulikane parbasi na jina libe. Kidogo. Yani aje. Ata ufala. Yes. Alipita pare mrevi. Lakini akaja kumuachia nini. Message fulani pare mwenzetu. Wororo. Kino kidogo kube una habari vipi? Deputy naye pale napenye waliweja kuelezewa kwa warehouse pale napenye kubeti zile madawa za kulevya ziko. Anawaonyesha maofisa manzi, mekidishwa ni kwamba kube hizo maboxi zote na mmezifungua. Ndio tuweje kupata evidence ya kutosha haswa hapa pale kumbe kuna hawa majangili wenye wanajifanya vichwa ngumu. Cheki. Walala. Vitu ni kungolewa bio bio. Kube ni kapesa kenye kako hapa. Cheki. Urara. Hizi ni pesa tupu. Deputy libe alistuka. Hey. Yani, kube watu wanakuanga kweli wameomoka hivi na sisi venye tumesota. Walikuwa kufikiria ni madawa za kulevya, walakini wakaja kupata ni pesa. Asi, kidogo kidogo, wataniaze manze pale za maloja ya kusikiaga sauti furani. Ni ya moja miongoni mwa waliokuwa pale wale wana Japanese hatari. Kauzi, diye mwenye alikuanga kube kwa tatevi, amesimamia kikosi kitabulikanacho na jina Komensi Cheba. Yes? Mr. Sasaki. Na yueri ya zenyewe hizi. Ndiramu iranjeshi. Okoro nenga na uya yambi ya muwe na shio. Kila mtu wachukue kitita cha pesa. Chenye kitakapo ya kumtosheresha. Lakini kwa sasevi. Hamuta wai weja kupata madawa za kulevya. Ndiye huyu joko rinusa ikamacho ine. Kitu mbaya baba na kuambia. Wolala. Na ikabidi yoride Sasaki ya meondoka. Sabri kwamba kumbi yoride makara uha wajaweja kupata evidence ya kuja kumpeleka ndani. Eti ni mlaguzi wa madawa za kulevya. Sasa deputy naye ni tule tujamatu wa urafi. Anga ige nyita isi nye dake omoka jesi. Cheki. Oye, chief. Ako hapa yuan. Asiwe na habari. Kamu jesi wake. Ni kama wamenunuliwa sasa na yule kajagiri. Imagine. Lolo, lala. Kumbo pando apili orede kumbe na esi yi yueli ya zenyewe hizi. Mutani nako. Chunguja orede yule mlevi yueli ya zenyewe hizi. Mwenze topa hivi ipmande ya liweja kumkujia. Kujia kumuliza ni mbona ukabija kuniadikia history. Na hiki kitikartasi kina maneno. Kumbe orede kamze aliweja kumuelezea na mnagoni. Kunao majagiri wanaopanga kuja kumuagamiza hapa mzai na jina Mr. Sani hii. Ukitaka vizuri kama wataka kumuona Sani hii akiwa uhai. Naenda kule kwa police station bio bio makosa. Na ikabidi orede kweli kijana na weje kujifikisha area zenyewe zile. Haso ni kuja kuangalia hari na ina mnagoni eneo lenyewe lile dadi. Sani hii hapa mzee najua hisi ya manze kuna ngori dadi. Kwani kile kikosi chenye nikakwambia orede kilikuanga nita wale majaps. Kilikuanga na umachinari wawili wa kulipwa. Hatari kubwa tena moto wa kuote wa mbali. Tizama.
Lolo, mzee bado yuna kiko yake upande wa pili kule ndani ya seli. Walakini yorede kuwacha taibi manzee walioja kuingia mwanamke moja hapa na chali yake. Wakaifunga sasa ile milango kabisa. Bololo, na imagine kwa seli tena, amini usi amini ni kwa police station kati kati. Makosa. Kumbe nini? Mudha niwe hara ili ya kohegesha na namudha. Mzai kumbe kuweja kuwa cheki, alitabasamu tu. Na akajua, woingai. Nilisema tu, yangu ni beikwisha. Kidogo, safi kabisa unachekia kikanyaga kubwa kubwa. Ayo, Captain Ip, nikuja kududa hapa kwa gari ya Harry ina mnagone. Walakini, kama kawaida venya aliweja kuonyeshwa na yule mrevi, mabu hapa na kuambia kumbia uredi kwa tataidi ya mekuwa ni kinyume na matarajio yake msemse. Amini usiamini dadi. Kagoa. Cheki, waligonga na pale na wale majangili wakichomoka chomoka tiarika zia washaweja maliza kufanya. Imagine. Hapa kisha na mana wakaja kupata kamzeka meshikiria pale ile milingoti chuma. Wendule kie mudhene kiwana wake yura gogo rimu rimu. Imagine imesemekana ni suicide. Walakini lo maskini hapa kweli Ipman aliweja kujua vizuri. Sani ya kimwelezea. Heli nigekaa kwagu. Kuliko nikae hapa kwa police station sababu hakuna usalama kutosha. Kamze ni maiti. Kawage kuongedheti ya tiawe. Fuga macho. Wakua ni wora. Lakini aliangusha kifungo. Chenye kumbe tata hivi. Morio kwenye kukisorora. Akakubuka ni kwa makubwa kapita na pare na mwanamke fulani. Aliyekuwa amevaa nini? Jacket ya leather. Na hicho kifungo kilikuwa ngani chake huyu mwanamke. Button yenyewe ilikuwa ngani yake. Lololo lala. Safi. Mara moja. Kumbe sasa uride kweli naweje kumwedea chifu wake. Lakini kumbe una habari namna gani? Chifu naye anakuambia ni tule tumzee huaga tusikizwi. Akasema ni kwamba kumbe sasa hivi. Olede hili station letu naro limekuwa kila mtu akitaka pale kuja kuweka bango anaweka bango yake. Nimesema hiyo ya wanaatis gangi torewe bio. Alafu iweje kuwekwa ya wale ma Japanese. Kidogo mwenzetu alikuja hapa ni kumzushia. Kuja kumuonyesha ni kwamba kumbe sisi hatufuati sheria. Kwani huyu mzee anaweza kufaje? Agekuatia. Kwani mtu akitaka kujiua si anajiua. Hiyo ni suicide bwana. Hebu angalia venye wanaatis gang walinifanya. Hii ni gadhanoa. Ilikuwa katakribani ikate mshipa ni kufe. Kumaanisha ni kwamba mimi si mjiga. Rorote lenye nafanya na rorote lenye huaga na tenda ni kumhakikisha maofisa wangu wako salama salimini. Kamwana, nina miaka mingi mno ya experience. We! Weka hiyo bango vizuri. Na utoe hiyo na X-Men. Baku ya ni mora. Safi. Lakini kube nini? Mwenzetu waliweja kuona hapana. Kama kube sasa nikiwa na hii uniform. Siwezi kumbe sasa hivi nikaweja kufuata ile sheria. Na siwezi pata ile haki yenye inahitajika. Kuna haja gani? Niweje kuingara. Yet. Wewe baba. Manze kulipatika na kapesa. Kuna nini? Madawa za kulevya. Kule kwa lile warehouse. Hii ni kumaanisha ni kwamba evidence hakuna. Safi. Siwezi nikafanya kazi kama ofisa. Na niweje kupata yenye yanayohitajika. Mara moja. Kumbe jamaa kwa tata hivi aliweje kulizaini kazi yake. Na ikawa ni kwamba kumbe tata na weje kufanya kazi kivyake. Queen. Kaile tu kanalia. Budake ni maiti. Lakini, makosa na machugu yote yameelekezwa pale kwa kenani Ipman. Amini usiamini. Tizama mambo. Wana Axe Gang hapa, wanaoboreza. Hasira walizo nazo, wacha tu. Sinza. Riata. Kama mi kumbe sasa liweja kusema liwe liwaro. Akia nani? Ipman mwenyewe di ataweja kulipa kifo cha babangu. Cheki. Wanatudhanua walisema sawa. Akia nani? Huyo mzee atajua hajui. Sasa kumbe kwa bahati mbaya, kaile tunajina me, aliyekuwa ni mpenzi wake Morio, sasa hivi na yuajifugua makosa. Sasa hapa kumbe kawaida pale kuna mama mzazi. Mwenye kumbe sasa yuamsaidia pale mami kujifugua. Maskini. Na Morio ikabidi kumbe sasa niaweje kuja kwake kule manyumbani. Haswa. Sana sana niaweje kumuangalia bibie. Gafura. Tena upande kule. Sitting room aliweja kupata yule mrevi. E mreu. Nekeke uru nae. Hai. Mimi nimekamapo hivi nimejialika nikaja kupata kanywaji lakini wewe mwenyewe ni jamaa mjiga mjiga. Kumbe madhe naye anaitisha maji moto kule. Yeah. Wewe basi unasikia mami anaitisha maji moto. Nenda jikoni upashe maji moto alafu ulete. Kumbe pole ni yule deputy nani? Yes, assistant wa mwenzetu. Nini bana wewe? Yes, juzi ukaweja kuniambia pale basi Mr. S, yani Mr. Sin atakufa. Yes, yani Mr. Sani atakufa. Alafu leo nimekupata kwangu, wanitakia nini?
Niona dia na urupata ni dia na hone. Na nyone kwa kukoma. Kuko gine gue haliliria. Safi. Kajamaka likuja hapa bado kanateta. Unajua huyo ni chifu wetu unaogeresha hivyo. Matope. Tigoli mo. Leta maji. Wewe. Pana mwaga maji. Kube kamze na kuwabia ni expert wa kung fu. Tena pale. Style moja wazimu. Pandisa maji kule juju. Madhina ya nauliza maji kwani italetwa lini. Cheki kamze. Huyu ni mtu wa kamvinyo. Wewe simuleta maji. Maga idoge gozogu. Kalikuja ribe. Lakini kidogo kabla mwenze tupanze pale napatiane maji. Aliweja kustukia mbogi pale la wana Axe Gang dilo hili. Likiweja kuogozwa pale na Queen. Nikunoma. Yusha. Mae. Kube nini? Kasebekana mwenze tu maskini pale basi kube ni ya shabuliwe. Wacha ribe kumbe tete vi mwenze kajama. Likuweja kungangana na hawa wana Axe Gang. Mboka na miya kinongo tile bara mwe. Muna kujanga na mioto lakini nyiwenyo ni majoko pai. Kamu zenaye kube sasa yu atidi. Dilo wakaitari murevi. Sikunyuangi kabla nilewe. Yani sipiganangi kabla nilewe. Wewe. Karekani. Jesse. Atura muanura. Nekei. Kamu zenaye atahana bio. Mwenze tu. Nae kube sasa ni kuwapapasa tu. Dina kukutha mudoru. Nekei. Nakitari kufika hapa alipata gai. Mungo tura bara ginyari gomaishi. Ya. Kidogo. We, munajua bibi yangu anajifungua. Madhe aliuliza ni nini? Hapana, ni sherehe. Yes, wenye wanasikia unajifungua wameanza pale basi kumbe kupiga ngoma. Kidogo. Maskini kumbe sasa madhe angejua hapa ni vita. Kwacha. Queen, kwanza kama mimi nakwambia ndiye kuna machungu pale kwa mwenzetu. We, sitakuonya mara mbili. Ona koro weke ile ture. Ai, lazima utasikia uzito. Wo ile bedio kamekaliwa. Aga igomero. Kohorwa we ha. Muzae. Yeye we. Wacha kunisubua mimi niko kwa kilabu yangu. Nikiuradho kilia starehe. Kamona kakado. Wewe. Kube ni aje libe aliweja kuona sawa. Muzae. Dokoda hivya. Kama mimi na yeye hapa kumbe sasa anatiwa nini? Machungu na mwenzetu kumbe mori aliweja kumuliza ujinga ni gani ulifanya babagu akakufa. Kidogo. Chunga gadhano wa morio. Nikeje. Oi. Brother nakwambia kweli ni kunondro. Wewe ni huyu jamaa. Huyu mwanaume adediswe. Makosa mami hapa naye kumbe this time ni aje. Yua kazana manze pale kumbe vipi? Mkuga naye yua muonyesha tulia. Waha. Hapa nakwambia kweli ndo kumbe shika na bin kererembe. Ni atia. Atia. Ai. Wajiga mumenisubua. Mkuja muliharibia kwa gubibi yangu akijifungua. Kamotale mwetu wa miega nyue. Cheki. Ripe hapa kumbe anamuonyesha kamzae nisaidie. Dude heile wira gaga kuruta nie. Ni atia. Behera tumuona tutunguo nie. Nita kununulia pope wiki muzima. Wacha kamuze kuja kuambiwa kata nunuliwa pope. Wiki ingima. Johi johi. Asha uwa mweli. Ate mweli. Koja. Kamuze kari ya muka. Na machugu. Okai mweli mugima. Aki angai. Nyinyi. Mutajua mjui. Muzi ameabiriwa pope. Mwezi muzima. Sasa alianzia. Aliamua pale basi mpaka kubomoa nyumba. Mamina ina mnagone. Hapa bado sasa yu wakazana. Wololoi. Hapa nako. Kererembe. Kangina asere. Ya edila ago dhaitha. Mimi hapa napembeleza kujua weka ni mwanamke. Na kuchapa ukufe. Ulala. Brother brother. Aye. Kenyina. Sionyangi mutu marabiri. Na kuambia siku ingine ni kupate hapa kwangu. Utajua we mwenye diya hulipagi renti hapa. Lakini kube mori ya luja kuonyesha. Nipeni siku biri. Nitaweja kuwaletea evidence mzima mzima. Netovia itoka faga toka regi. Cheki na tujama venye tumevuja vujo. Na tulikuwa tumekuja tukiwa itimia biri. Saitan. Ayaya. Santeni sana mzae. Tena asante sana kwa kuniokorea. Kweli mwenze tu wakajua nini? Orede huu mzee ni mtu wa maana hapa. Kidogo alisikia pale mlio wa mtoto. Na mwanaume akasema ili kujua ni aje. Ndiye huyu kabuda. Fatty boy. Jimmy Saika. Ngeke na kioge kumenya bara taile. Hiki. Na kio kitakuwa bado kimofa ya kama mzae mzae. Bibi yake mwenze tujua ni kwamba me. Amejua vizuri mori wamekuwa pale ama meishi ni mzee wa vita. Lakini siku hizi mambo yamekuwa pale ni mengine tofauti. Angalau pale basi naweje kuletewa kasupu hapa mami pale kweli naweje kujikimu. Olala. Idone tso kudina bera mawira. Safi. Lakini mori akoja kumuonyesha ribe kwa rorote lile lenye litakapoja kutendeka. Make sure ni kwa bakube kwa TV umeniletea yani umeniletea ripoti. Safi. Eh Saika. Unaenda kanahane goguo. Kumunyalia gimagego. Aha. Mami kube sasa alikuwaga yuwaona kweli kuna matumaini na hii familia. Lakini shida ni bwanake akiwa kumbe sasa hivi bado ni sanse. Itaishi kuwa pale ni wasiwasi kila sana wakati. Piga zipu angarau kwa ya kasurwa. Asanti. Mtu wangu naona unanijali. Lakini sasa orede kweli lazima sasa waweje kupaga kwa venye watakuwa wakiishi. Sababu ni kuwa bakubi orede hapa
kumekuja mtoto. Kuna mambo yenye kwa sasa hivi Morio anafa pale na weje kuyachukulia kiwa serious. Ugwa ukago tuko ugwa tengena gia meito tuko. Waigwa buo kauma. Iyo mitugo ni ugutiga. Ulimi ucio koragwo naguo ati na uteithie mudu wothe lumi kugia wiru. Tunaelewana? Lazima kube sasa hivi uweje kuacha mambo fulani wa fulani. Jimmy Saika ako hapa kube sasa toto na kuambia kube amefurahia. Ni ukorogwa hana nyokwa. Ukorowe kichwa gumu. Asante. Furaha kabisa pale kumbe ni ya hii familia ndogo yake Captain Ipman. Asante. Kula. Olala. Kama mina kuambia kube pale yuwapenda. At least kuja kuiona familia yake ikiwa timamu. Lakini chenye anaingiza njeve. Bado ako na mawazo akijua huyu bwanake si mtu wa kutulia pamoja. Na kweli Morio ni mkarimu firi, yani vilivyo kila sana wakati popote penye kube this time. Ama rorote lenye best atakapoweza waga yuwasaidia kila mtu. Zoni yenyewe safili video ready kwa Tete TV mwanaume amefanya mami pale kalala. Na isitoshe ako na mrevi kwake. Sasa nawe je kujua huyu mrevi nani alimleta hapa alikujangaje? Na zaidi ya yote umse anajua nini? Sababu kuna mtu mwenye anaweza kakuja akitekabi kwako bila kujua wewe ni mwenyewe ni nani. Asante. Ilibidi amefunga mlango. Kaja kuingia pale kube kwa room mrevi. Hapa already kweli amejipatia kiti. Ni kiroro tu. Nyenda kinyire. Cheki, nakakumbuka venye Kamzi alikuanga yupigana. Hii style ya Wing Chun sio kujifunza. Huyu nakuambia ni master. Cheki venye kametulia. Mdo wako nda amenya wewe. Kube, huyu alikuwa ni brother ke master wa mwenzetu. Na kabla pale master akufe, alikuwa nasema pale, anakuwaga kweli na brother ke anajulikanga na jina Dirago. Lakini kube sasa Dirago, alipotelea. Na kube, ata master venye alikufa, Dirago hakukuja. Kube sasa Dirago alikuja juzi. Mwana kena kuilatiriri. Mimi, sinaga brother mwingine. Tunaelewana? Na nilisikia vibaya sana kusikia brother wangu amekufa. Akamze kubetisa na kuambia kako na mambo mengi. Siri nyingi kako nazo. Huku Fushanka alikuwaga kameishi kwa muda. Hii ni kumaanisha ni kwa Bakube. Kila kikosi cha majagiri kanaelewa venye huaga sana sana wanafanya kazi. Hey, ndoliodoge kamodo. Kama mimi mwenyewe ni mbaya sana na unitaki kwako. Uweje kunitoa hapa kwa hiki kiti chako? Nielewe wewe mwenyewe ni mudiangala. Nioja traide. Cheki. Nani testing. Ni atia. Kiki dilo kireria. Hapa si amuki. Mwanake. Okio gabara no dilaroa. Okio mila nakagokorari. No demio ibara ene. Wadiga nogie. Inaonekana kube brother gwa likufunza vizuri. Dio ma. Hey! Mimi si master wa mutu, jitawa Dirago na waiganire. Tapadhali. Lakini kube sasa hivi, niko nazo moves kadha wa kadha, naweza bado kube sasa nikaweja kukuongeza kwa ujuzi, ulioweja kuachiwa na brathagu. Kidogo. Mwanene kuhei la leo nige. Hai. Webe. Nichao kwesha yungu. Wacha kube sasa mimi niweja kujipa shuguri. Alafu, kawaida kube sasa niweja nikaede kushugulikia pale ile kazi iliyobere. Right. Kube ni deputy wake already kumbe yule kajamana jina Libe amemletea ripoti ingine maskini pale maridadi na Morio akaja kuonyeshwa Kamze sasa yeye mwenyewe atakaa hapa kama wochi. Kidogo. Cheki. Kube this time walikuja na wakaweja kuagukia jackpot kagua. Already kwa sasa hizi ni zile madawa za kulevia. Safi. Mara moja kumbe kwa sasa una habari namna gani Libe aliweja kuonyeshwa wewe nenda kule nyumbani bado niweje kuweka ulinzi mkiwa pale na Kamze Dirago kisha na mimi pale niweje kuhakikisha kwamba nimeenda pale kwa na Axe Gang sana sana sababu niko hapa kubi already ni lazima niweje kuambia ukweli wa mambo. Asanta. Manyumbani kama kawa already kumbe tata hapa ulinzi umewekwa kwa sababu ya wana Axe Gang wanaweza rudi lakini Kamze naye nakuambia huu ni moto wa kuote wa mbali mwenye alikuja hapa ni Libe nikiwaagira huko eh. Eh, ni mdozi ameniambia nikuja nimwangalilie bibi na mtoto. Daragwete kiogwa mno no ulio okome. Jezi oke anulu. Haisulu. Mara moja na mwenze tu already naye nikakwambia already kweli yuenda kwa lile mbogi la kile kikosi sasa hivi cha wana Axe Gang. Bado nikakwambia wanamuoboleza pale mdosi wao mzee na jina Mr. Sunny wakiongozwa pale na kaile tuna jina Queen. Wasiwase. Sasa hapa bibi niko nayo proposal. Mwenye atamwagamiza Ipman, yeye ndiye atakuwa kiongozi wa wana nini? Axe Gang. Kube mwenye alikuja hapa na panganga ni Sasaki. Na Sasaki elewa kumbe sasa hivi yeye mwenyewe ni muona Japanese. Akadaini kwamba kumbe kama mnamtaka Ipman, huyo mseneza nikawaletea kichwa chake.
Lakini vipi, wana axe gang sana sana, hawashirikianagi pale na walaguzi wa madawa za kulevya. Cheki kamze nikakwambia kweli anajua vizuri kupiganisha. Miongoni mwa baadhi ya hawa wana axe gang, amini usiamini, kuna machinery zake kamze mwenyewe. Na anajua vizuri, hiki kikosi cha wana axe gang kikaiaga dunia ama kika, yani kikafilisika. Kazi ya uraguzi wa madawa za kulevya ataifanya bila pingamizi ya yeyote mwingine yule. Sana sana huyu kairitu na jina Queen. Light. Soguo anare mundo mwega. Lakini sasa likuwaga na kataza pale tuweje kuuza opium. Na ganja. Kawaida ngoi lazima tuuze. Kiki akaweje kumrudililia yale maneno. Kabisa. Sisi ni wana axe gang. Waga tunashughulika na biashara zingine. Lakini sio uraguzi wa madawa za kulevya hapa. Kama wewe mwenyewe umekuja kuleta uraguzi wa madawa za kulevya hatutasikizana. Okay. Ni hega. Ndwa horosyo, mutesia, itabidi kube sasa na mumeanza kufanya kazi. Makosa. Wewe tu utakufa kama babako. Sababu ni kuwa kubi yoride kweli. Unakatanwa na matakwa yangu. Cheki kamze. Hakana gabio. Mutesia, aliabiwa pale na mbogi lake. Fanyeni mambo. Kube, oride nikakuambia. Wao wenyewe vile vile ni majangiri. Amini usiamini. Lo, kairetu wakajua vizuri hoho. Kube nasema ipu man, nyinyi ndio mliweja kumada babangu, washenzi nyinyi. Gai. Woi mwadhani. Hapa sasa, labda zitoke zuku wa mwadhani zikuonyeshe kamvua bahati kwa niuna. Ateke. Mwadhani tulakura taikoni yale ya bebe. Lo, makosa cheki. Manze mbogi yote kweli kwa tata hivi. Ili mugeuka supu wetu makosa. Kairetu akabaki upandwa pili pale Queen akiwa solo. Nakajagiri kube sasa hapa na oboreza. Gyo mwadhani ni ogu oradhi ni ulato njiha njiha ilie hadha. Rieta. Hapa nako. Woi maskini wa Mungu. Lazima tata paweje kukazana kisabuni supu wetu. No mari. Tafash. Nakajagiri. Inika kuire. Kame kufa, kata kateni kapsa. Mimi sina haja na huyo mwanamke atanda kamoja. Cheki. Kama mi, vipi? Mutinge ngaruruka. Oyake! Oyakai! Yoni katanua? Ngoja! Oyakai! Sema kupatikana, patu wapare na motesia. Wewe, musiaribia msee pete ini ya beikari. Cheki. Tudhano wapa manze pale kumbe kike yu watu kwe pagafra kato wa kule mguni. Lolo! Tafash! Patu wavunja! Kilo 200 chini tena. Vas. Bahati. Wewe pakora. No waka. Mr. Ip, wewe jipe shughuli. Dodhie. Ah, kike kusikia tia hepe. Aliona sasa mwanzi amepata morali. Wase wase. Haya, nimepata nguvu mpya. Ah, nikumuona takidoge go. Kego kuatorie. Cheki. Wewe. Ufala tutaki. Uzinga na upuzi ndo tutaki. Kayoyo ni olimoyo. Uni uzinga. Walala. Sema kukatakatwa. Kama mina kuambia kumbi orede. Kweli una maasira pale na wakatakata kamu jeshi wake mbayari. Motesi yae. Kunja hapa. Kepese cha mukamba. Walala. Vipi. We motesi ya. Hei peraka panganga huko. Manga idige kuwa guo. Nuka. Kasia. Hapa kuna ucha kusamehewa. Mori una mnagone. Hapa ni afanya mambo maskini pale motesi ya. Alishikanishwa pale kairetu wakaona nyite. Au gua shikilia tu hivyo fire guy boy he amefanya motezia hivyo wase bado tusikufe roho vipi mambo muli hapa kungengene lakini leo jua kumuonyesha Queen wacha vita yako imeisha nimeona kazi yako ni mauaji jipe shughuli dodhie kasia tutashinda hapa tukisubua na nini funga milango ride kumbe muli ni yabaki solo supu akaja kuona heri kuhepa safi kabisa nitapigana siku nyingine hapa nako walande wajinga lo basi kumbe tata ni siku yangu mimi hapa napembeleza wajinga mafala lazima mtaramba moto kama mtaramba lolo woi kai ayayay no mari lolo brave brave kafra munakatanisa bakora mara mbili sasa hata ndo mmenirahisishia kazi tizama sorora cheki kwa mkono na kuambia kumbe kama kawa mwenze tumanze ni kukasakata sazaki aliweja kucheki kaona pana ufa la mangama nze kweli ai anatualibia biashara na anatulia mashina le ujiga ujiga oyo we muoyo huyu akiwa uhai manze kubia kuna biashara na business tutaweja kuendelesha tembeza manga ineto kudito ige to ige tungumi kibao next nimesema hivi hiyo ilikuwa gatu bado nikiamsha kinywa aka appetizer yes.
yangu. Hapa sasa kuna ulaguzi wa madoza kulevya utakapoja kuendelea nikiwa uhai. Mwanake, waruga mbele ya ndarama. Chuga zaidi. Bibi yako na mtoto wako, unajuaje story zao makosa. Ndiko pahali na penye ribe, pamoja pale na kamze wetu wako. Maskini, ishara tosha ni kumaanisha ni kwamba kumbe mamia hapa kweli ni aje. Yuamuibia tu mwanawe pale turara bai mdogo mdogo. Walakini, sasa hapa wamekuwa tishio, sababu kumbe mwanake amekuwa pale mambo mbaya kwa magaidi kuwasimamisha kazi ya ulaguzi wa madawa za kulevya. Kumbe nini? Na mimi usiamini, sasa kia likuwa gati ya liparema watu mwari mashinari wawiri, waje kwa tatevi waweje kupata kumanda. Bibi na mtoto wa mwenzetu. Wasiwe na habari kumbe jamaa na yeye si mjiga, alikuwa gatiari anajua vizuri. Hapa kuna machinery, ma watchman. Wazuri tena zaidi. Kwanza kuna mlevi, jamaa kuanga pale DDO. Mchana usiku ni mlevi. Boy boy ako area. Cheki. Na hakuna kazi uaga wanapatiwa, wanakosa kuisuluhisha. Tukaelewa vizuri, ndio walivyoja kumwagamiza pale. Sani mdosi wa kikosi cha wana Axe Gang. Tizama. Iko nini? Mdogo mdogo lede kumbe ni aje mami kweli hana habari. Ye mwenyewe kumbe tu ametulia kule makedhani kakwambia nilara bai pale yua muimbia mwanawe. Asanta. Washenzi? Kule upstairs. Mos mos. Mulevi? One ndio. Mimanzeni mse wakamnyue so sinanga mengi. Ea. Mos mos. Aie. Hea. Gafura, kumbi alikuwa ameweka kakegere. Tujagiri tukaelewa vipi? Na ni nani alikuambia? Bibi yangu akona security ya kutosha. Nyinyi hamuna bahati. Kumbe nini? Washenzi manze kumbe chungeni zaidi ya sana. Hapa hakuna cha tafadhali. Hilo. Tuwinda. Lolo. Sazaki venye kumbe this time alikuanga yuafikiria ti kwamba kwa sasa hivi ati mwenzetu amekuja pa kuzusha bila kuipanga familia yake. Hapo ndio alijiroga. Bahati mzuri ni kwamba kumbe already pale captain, yani pale kumbe chief alikuja. Na akaweza kumuonyesha kumbe Mr. Sazaki pole sana. Cheki. Maofisa kumbe kufuatili waliamua pale basi kumbe sasa ni kuja kumtesa mwenzetu. Yani mnazigira ofisa mwenzenyu akiwa kumbe sasa hivi. Yes, analida doria. Hata wewe chief. Nikimuonake. Menyelera munofata ni ida ya kuehone. Tunaelewana? Tubo yako ishibe kwanza. Oh yes. Imagine, hapa una bahati. Sazaki tunamujua vizuri na nimuona biashara hapa. Fushang kwa muda mrefu. Kumaanisha ni kwamba kumbe sasa hivi toka uende. Mudeo naka toko nyitere papa. Wata tukuzikia inya ngao, tuipereka kwa station. Ni wewe tunalida. Si umeona venya mesonda kama sinari. Hatutaki ukiumia. Wee, wase! Rakizia ni yonya ngao, apere kwa ndani. Cheki. Na ati wajiga ni waweje kuja area. Kube wako na silaha. Kama kawaida venye wamezoya. Mnyinyi mutajua mujui. Oho. Nyakenyoro. Pamoja pale kube na getowali. Wako inadi area. Gavura walipata mulevi. Guishi. Nani ama wapia mulevi ya kubisha. Yani kuingia bila kubisha hodi. Inekoma. Nikati kamo dhuri murado kia. Ni jongwa ya mudhuri. Mogodo kia. Hala. Ebu oneni utu. Aja. Api, mumekuja na mapaga. We, wacha kiroro kwanza ikae hapo. Na kumbe kwa muda, amini usiamini pale kweli. Muzae aliweja kuwashughulikia vizuri tu sana. Na hiyo story akamalizia. Kidogo ni upande wa pili hapa nako. Na ikawa ni kwamba kumbe una habari vipi? Hapa chief, na yeye pale si mtu, yani mtu hivi hivi hajalalia masikio. Aliweja kumuonyesha mwenzetu ni achomokange, alafu akaja kumpatia tiketi tatu hapa. Chunguza mambo. Na best kube wakiwa na chief kuna chenye wanapanga venye kwa sasa hivi watakapojua kuwashika majagri na waweje kuhakikisha ni kwamba kweli huu uragai na wote umeisha kidogo kidogo. Namna gani Morio ilibidi afike nyumbani Gavura kube pale basi ni kama china lina jina libe yako motimia na mwana ah likegu ile kutigio kiria te Jesse eh. Atiwe itakaya Jehova witness ni kwendia mabuku iguthaguthituo ni muthai. Cheki. Tumulia yani tumjiga tuote tuliuawa. Na ikabidi already kube sasa kwa Morio akaweja kuonelea vizuri tata familia yake already kube iko kwa ngoli. Kamze. Fatani no nyonolelio kuonolio. Kegi dikana genyube no tafadhali. Yes. Mimi mwenyewe na ulevi tuko bampa kwa bampa. Kidogo. Chau kweli ni kwamba kumbe sasa oride kweli kuna noma. Sababu mami oride kwa sasa hivi. Ashaweja kujua maisha yake na mwanawe wako tambani.
Oh, muruguo ni arari la digithia koma. Mamuthi ona tutigeria tuiguithanie. Bisi akajua vizuri sasa hivi. Hapa kweli Mr. Ip akona kibarua cha kumsikiza bibie. Aha. Lalo, Junior ndiye huyu kumbe sasa hivi atigizwa. Naye kumbe libe alikuja pale na panganga. Tutaenda kushambulia Max Ganglini. Nilisikia kumbe sasa uliwaje kumuokolea yule kaidi tuna jina Queen. Mzae kumbe sasa kuja kusikia zile stories zilibe hapa na boga boga na bibi afai kusikiza. Yes, ni stories za mauaji. Uka kitu kitu eleke gina huko. Ulimosho dikwenda. Asanti. Beshte kwa tatabi na wewe kwetu na bibi at least kwanza na wewe kupata kusikizana hapa. Mamizo ni kwamba kumbe already amefura. Kasirika ni kwamba kumbe urudi kweli tata hivi imefikia kiwango kwanza mwenzetu ukahatarisha maisha yake na ya mwanawe. Hii ni noma. Mta. Tu za zhe. Na ni shuwa jia. Ni jiu zhida ma. Anzi chu sheng jing hao ji tian. Pana niongeresha. Mwe ge ta chu shida ni kwamba kumbe sasa hivi bado kweli wewe mwenyewe. Unaona ni kama venye tulikuwa gatu boy. Yani manzi na chali. Yes? Kama. Sidio ukinioa ulikuwaga unajua mimi ni sansei. Ndio. Ninajua wewe mwenyewe ni jege. Lakini sasa umekuwa wazimu kabisa. Kukua karao sikumaanisha ni kwamba ukue karao mpaka kwako. Tangu siku na wakati tulikojua kumpata boy, elewa ni kwamba kubia hapo ndiko pahali na penye maisha yetu yalikobadilika. Na nikuambia siku nyingine hapa. Ndio akira kale mune. Ini nyogothie muranga gwithoguo baba muikare na kethi kuigire cheki eti jabaku bese saidi ile zawadi anaweza kumletea mwanawe. Imagine eti ni kitu ya kuja kufanya zoezi nayo. Mimi sitaki mwanangu akikua kama wewe onatikava agikururagia mugogoteni. Kwani nimeliliolewa kumbe sasa na bwana wa vita na nimejua vita kitu yani si kitu kizuri hata kidogo. Unakienda atia sababu ni kwamba kumbe kwa sasa hivi hauwezi ishi hapa. Ziri hata riyoride kumbe sasa nimeanza kuona kweli zina yani zinaanza kukuja hapa itakuwa ni hatari. Safi? Kukunjishini. Bora kumbe chali yangu niweje kuelewa sasa hivi umevuka mpaka. Yes? Una familia kwanza ya kufikiria. Kwatana na raia. Madawa za kulevya bado zitaishi kuuzwa. Au nende na nyita mbona? Nole ule. Siwezi nikaachilia sasa mtaa. Wenyewe uweje kuwa kila mtu pale bwesi ni mvuta bangi. Lala, kuli hapa besti na kuambia, kuja kutofautisha manzi, yes kutosheresha, familia yake na bado kumbe, kutosheresha mtaa, itakuwa ni kibarua kigumu zaidi. Maniendo kama ke, ene, usijali, maisha kumbe sasa yatakuwa swafi kwangu mimi na wewe. Wololoyo yae, liwe liwaro maskini hapa kama mimi nikakwambia uride kweli yake mawazo, sana sana ni venye kumbe na familia yake, wangaliweja kuwa salama. Asanta. Writer. Maisha lazima yaendelee. Kumbe sasa mwenzetu aliyoja kuona njaro mzuri ni gani chuguza? Tangu akiwa mtoto mdogo kuna majimisaika walikuwaga pale wanapiga wale wengine na mwenzetu alikuwaga pale anavalia mask. Yes? Na kumbe already venye alikuwaga anavalia mask. Hii ilikuwaga ni nzuri sana sababu ni kwamba kumbe hakukuwaga kunajulikana ni nani na mwenye kweli anafanya ile kazi. Akaikumbuka ile mask akiwa mtoto mdogo. Venye alikokuwa anaulizia wale majimisaika wengine wakitandikwa yenyewe pale basi ndio atabeja kupata kuirudisha. Na Moriu akajibadika jina Black Knight. Writer. Cheki upande wa pili kule kwa magazeti. Manze kuna semekana Black Knight siku hizi yeye mwenyewe ndiye kusema. Chunguza. Manze ni aje? Mawea House Black Knight anaziteketeza usiku mchana. Kesa ika sasa hapa ndiye anasambaza magazeti. Imagine. Jambo lililoweja kumsinya sana Sazaki. Na akajua manze, humsiana ni chomea chomea. Na ninamjua vizuri ni mwenye aliweja kulitaya. Cheki akifika kwake nyumbani anaficha ile burugo na anarudi mtuno. Na sasa ameteketeza nini warehouse kama sita pale za majagiri. Mami anajua kai huyo ndakwira alitoma totinio motwe mothenyo omwe. Lakini haisuru utavumilia kuolewa na mongoroki ulala riat. Sazaki ilibidi kubeza time ya weje kuitisha usaidizi toko pande wa Tokyo Japan. Ikawa ni kwamba kumbe ni pale basi amekuja mjiga tubukana jina Meja Tokugawa. Meja Tokugawa hapa sasa ni aweje kuja kuzima zile vikosi vyote vyenye kumbe kote hivi vinavyojua kung fu area zenyewe hizi. Yeye mwenyewe kumbe sasa ni mwana Japanese karateka. Ni aje mbogi. Ukundo unasikia manzee kweli eti kung fu inawasha nali. Watajua hawajui cheki. Na kumbe sasa yeye mwenyewe hata venye anaongea eti anaongea kwa imani. Mimi nimekuja nikiwa pro wa Japanese karateka
tuaje kuwa yani kuwa challenge wale ma master wote walio hapa na tuhakikishe ni kwamba kube wale ma master wote yes tumejua ujuzi wao na wao wamejua ujuzi wetu at least tuaje kupata kusaidiana hapa nimwanyita lakini kumbe akiingia upande wa pili kule ndani ruga na kuambia inageuka hapa ndio kumuonyesha Sasaki wajua nini tunataka kuja kuwakusanya hawa machinery wote no Sasaki hapa alioje kumuonyesha hata kukusanya pale basi kube wale ma master wote fushan ma master wote dio wanakuwa karakini wote ni waoga yet ishara tosha kumaanisha ni kwamba unafaa pale kwanza uweje kuingia kwa shule moja badani ya nyingine kube nini wasiwe na habari hapa kuna yule dem na jina queen queen naye alikuja kujifanya muona Japanese eti ni mmoja miongoni mwa wale wafanya kazi area zenyewe hizi no supu ako pale na plani ya revenge upande wa pili cheki daga ameiweka upande wa pili kule chini ya bakuri yuataka pale revenge kwa budake yani kwake huyu kajagri na jina Sasaki tazama mambo kama mimi hapa ko serious minus jokes omuthi ni kurakuwa modu leo lazima manzeni mwage damu yake huyu shaito na jina Sasaki makosa honga wala leo yoyae mdogo mdogo rede kumbe sasa ni aje masonko hapo wanaboga na Sasaki akija kumuonyesha jua liko baba hakuna hata yeyote mwenye anaweza kaitikia challenge kutoka kwako ghafla toka kile tu tuchi kama nini haya tokugawa amepata kazi kazia shaitan we huyu nakwambia ni moto wa kuotea mbali sasa hadi wanajua kung fu hii ndio tunasikiaga ikiitwa Chinese kung fu ni ujiga acha ni kubonda bonde mami wende utakuwa kielelezo kwa wale wengine guy waya kwenda kumada black knight haya buda sikia uzito hello kanuri usionera nini vya modo raini ngi we jashi okai we ni ufala lakini kumbe ni aje tokugawa ni aje kudai zi buda nimeona manze kwani hiyo kungfu yako iko fitire ishara tosha kumaanisha ni kwamba kuna contest yenye inakamu na nakuhitaji hata wewe mwenyewe uje kuwa inadi sasa huko ni kupige vizuri mbele ya muraia sawa we kanyina tanituma gale we na wewe roka kuhudhidha kuhudhidhia haha ati anikigutusha bioli mulimo wacha ama mimi bidi kumbe sasa ni apelekwe kule manyumbani haswa sasa hapa kweli ni aje kushughulikiwa pale na Kamzai. Kamzai naye kumbe sasa hivi Dirago alioje kuandika, kaweje kumuonyesha libe fastisha enda pale basi kule dukani uweje kununua zile madawa spidi. Kumbe kama kawa Kamzai njoo ineo kile. Kanjue diko lutavera. Vipi? Mami naye hapa kumbe sasa ndio yomshughulikia pale basi yule kairetu. Lakini bado mami yani mimi nikakwambia hapa yuna wasiwasi. Sababu ya bwana yake yule dekila sana wakati shida zinazidi kukamu. Idha nayo inasoga, libe kube sasa aliweje kununua zile madawa na aweje kuharakisha kuelekea upande wa pili. Niendelea ishi. Safi, madawa na kanunua haraka upesi ndio chomoke. Ghafla, mbogi lilikuwa gapa lake Sasaki. No! Oh! Ukapawe. Aliona giza. Tena pali kalikoja kujisikia. Woo, kajamaka naogelea na kichwa. Jeshi! Na kera umuajoria. Kube kalikula pesa zake Sasaki, ewa kube sasa ni kaofisa. Na ukweli ni kuwa kwa sasa hivi kanaonekana hapa hivi kuna ufala fulani hakasikizani ama pale basi akatekelezi yenye kwa sasa hivi Sasaki alikuja kukaambia libe utajua hujui cheki mjinga kwa baadhi tabu hata ana bio lakini lazima aweje kunyorosha maneno ni maondo makwa na mahakama dhuria ndirenda wa kujaribu kuleta kunyeta tajua hajui eh ni kwa wewe musikauwe atoeni kwa maji yani gushira nikadhoma kiama hema inge kisha nibi nego yelun wake zana unajifanya kitu ngumu na urede kumbe sasa ulikula pesa zetu na tukakwambia vizuri tutakupandisha cheo tunaelewana sasa hapa kuna ngoride na hii ngoride ni kumaanisha ni kwamba kumbe this time lazima uje kutii na ukubali yoyo yani yote maneno yenye tunakwambia sisi ma Japanese tuchekagi kuja hapa hapa sasa kuna mabobiri uingie kule ndani cheki kalifunguliwa mrago kumbe urede una habari chief Yuan ashashikwa. Na ikasemekana ni kwamba kube sasa hapa ni wewe ama yeye. Chaguo ni lako nani? Cheki, shika buduki. Uingie kule ndani. Umfiatue yule Kamze na wewe mwenyewe ndio utakuwa chief inspector mara moja. Na mlango ukafungwa hapa. Gazuri! Gai mwana kioreda kunyabatia na mwelekeo lija na mjinga kafunga masikio sasa. Waya! Ride pale kube kafia tuliwa. Sasa na aweje kuongoza nani na mwenye kwa tete vya takapoja kuchomoka inadi. Either ni chief ama ni kijana mwenzetu. Cheki. Sayo hiyo.
Sasa una bariri bedio kame kujapa kame boeka. Na moja kwa moja, Sazaki yako na uwezo wakuja kukafanya chief. Mara moja, kawejo kuonyesho ni kwamba kutoka leo, wende utakuwa kusema. Wazi. Lolo, lala. Sinchuan 小姐, 不需要, 你知道我来的目的, 不是为他。 还真的不怕死 Humzinga situ cheke Alimkujia mwenzetu Na kajua kumuonyesha ni kwamba kube hata kutoka kule kwa kikosi cha pakarau Orede si kumaanisha ni kwamba Uongozi hautaendelea Utaendelea pia bila Yani pia bila wewe Na ukweli ni kwamba Orede libe Ya mwenyewe dear chief Yuhan yule kamze Orede ya mwenyewe kweli amenyuolio nyuolio Ala Na isitoshe Huyu kube sasa mwana Black Knight Mwenye kube anateketeza ofisi zangu, warehouse zangu. Hata yeye mwenyewe nampatia siku kadha wa kadha. Ala, na huyo kamze itabidi amekufa. Wazi. Akamuonyesha ni kwamba kube kutakuwa na sherehe ya mazishi yake huyu kamze aliyeweja kuagamizwa pale na jina sahani hii. Na ninajua vizuri huyo kajagiri atabrikana na jina Black Knight si atakuja. Hapo ndiko atajua hajui sababu niko na machinery. Na huyo kamze hata toka pale. Kubi urende kweli, unabali Sazaki. Amemkujia mwenzetu ndio aweje kumtia finyo. Hayo mazishi yake huyo kamze. Hayata endelea cheki. Wekuwa medhaiga yaku. Kisha na maana mwenzetu wakajua wololo. Hapa sasa urende kweli, story itakuwa gori. Kuini naye yualia tu. Imagine kwamba kumbi amejaribu kuja kufanya revenge zake. Lakini sasa hivi huyu naye kaile tu ni mfala. Sababu ni kwamba kweli, hazigatina afuati venye mwenzetu. Mr. Ipman na yuwa mweleza. Kamze kamze. Na hapa kumbe sasa hivi kawaida nikakwambia ni mzai kiroro. Ala. Morio nae. Erewani kwa bakumbe sasa siku hizi amekuwa baba boy. Aha. Lazima kwanza aweje kupata muda na mwanawe. Kidoko. Alikumbuka venye kumbe sasa Sazaki akamweleza. Ya kwa bakumbe ulede kwa mazishi yake sana hii. Itakuwa ni kama mazishi. Itakuwa ni kama yani maombolezi mengine. Vipi maneno. Bibi na yaliweja kuona hapana. Heli kwao Muranga sababu ni kwa bakubi oride mambo yamekiuka sasa mitambo huko DJ Karamudo wako niko na ticket ya kuja kuelekea kwetu Kavamaragwa kune kuo kwega wolala na Morio kumbe hakusita sita sababu ni kwamba kumbe alojia kuelewa vizuri bibie akiwa pare basi kweli amemuondoka atoja kupata nafasi swafi ya kuja kuatandika washenzi bila kugwaya Pare kwa station Ragari Moshi mara moja kama mimi sasa ni aweje kuelekea upande wa uchago mushadha ukilipenda asanta na menye da kuhembo eliyomwe oko ndo gukorwa kwete wende yoko kakundu tamboko ine mamuthe unasikia malake dokadi dokeliga nelivie hai solo hiyo ni kwa heri ya kuonana mama boy na boy safi Pamoja pale na bagiko la maguo lazima waondoke. Riat, nitoke kotiga wega ngari uri ukwenda riu. Sasa fanya utakaro. Mamiori de kumbe this time amejikata. Lakini kakwambia ni swafi kabisa kwa Kemorio sababu yua jua uri de kumbe tata hivi familia imemuondolea ngori moja. Sasa hata kuwa pale kweli akiwajari sana. Asanta. Lolo, lala, saidi dhiaga, cheki, cheki, ilibidi nyakati zenyewe zile za mausiku ndu wajipikia wakiwa na mzai. Leroa menyaturagi ikarataba, sharambani na mutumio ni guwaratu kwa wakila korega. Sasa hapa kuna chaoni ni, tulege, kubi ataka mzee na furaia, sija ipata mutu wa kukunywa na yeye. Lakini kubi mzee, ye mwenyewe uanga yualewa, anaona vita. Na akajua vizuri yorende kuligana na idhaa. Kuna zile shita ile alikuwa amemwambia kijana mwenzetu pale ataja kupata kumuonyesha na huyu mmoja akirewa anaonekana kama parbazi kubwa hakuna kitu hata hizo nyua kunywa elio limo yani sasa tutakunywa na vikombe yes ndio unachukua yote manje kitu unaiweka kwa mdomo yes kunywa na madhao nyamwino yeta kwa mudi nyamwino shanga yeta kwa hiya taigua safi mwenzetu naye kumbe sasa anataka kujifanya eti pro kama kamuzai cheki kumbe kamze na kuambia kwa sasa hivi kakiwa karevi wa experience ndio uaga inatokelezea sio nyama sio ha mwanake kwa nyojo ya mdhuri ya tea
Niatiawe. Cheki. Kamza ni ule mdiangara. Huu ni ule mnonzero. Aya. Niatiawe. Yeah? Aya. Tiko kura dena kuhura. Yani siku kutandika. Ni kukufunza. Cheki. Moves ni zingine noma noma. Mauli unayekumbetisa pa hivi manze. Anazimasta haraka upesi. Kagua. Onendio. Kogaliura. Godhiora. Nikodhea. Asanta. Yes, kamze sikubahatisha hapa. Ana maana unaona kama uli tidilango wewe na miaka mingi. Eni. Ndiye ndiye ashiarwa rocio. Ndiye ashiarwa ila. Mwana ke. Aya. Wabwa. Ra. Hey. Kumbe mulio kuna yenye anaelewa hapa. Mzee ataingawa manzee ni miaka ina msukuma. Oi oi oi. Changa wewe. Usiangushe mudi. Acha kwanza nipige manzee ndo nione mbele. Bado kijana zilete. Nimekuambia zoezi bado. Leo bibi hayuko. Si ndio tunajitawala hapa. Santi. La la la. Manzee walipiga cha yani walichapa zoezi. Aha, paka molio sasa pa Mr. Ip akaweja kuwa kumbi urede kweli amepata pale ujuzi kiasi. Kuna moves katha wa katha urede kweli ya kuanga mezingiza. Lakini kwa tatevi urede kweli mwana ume amezielewa. Kumbi ya mwenyewe alilara overtime. Yes, muda urede pale basi na ukapita. Semama hangover za jana. Walakini kumbe kwa sasa hivi kuna lojambo lenye hakuerewa. Elewa kuna huyu mwana buraki night. Na kumbe mzai aliweja kusikia yenye kwa tata hivi waliko kuwa wanabonga na yule kazangili na jina sazaki. Kwa mka kwake, manzi, kitu cha kwanza kumbe sasa hivi kuerewa ni kamzee hayuko. Makosa, kalienda wapi? Ai, na leo ndio ile siku inasemekana kuna mazishi yake huyu mzai pale na jina sani hii. Makosa, akaingia pale kwa drawer kuja kuangalia ile mask, akaweja kuikosa. Lo, akajua vizuri already hapa na kimesongamana, kimeumana. Kwa ni mzai, ye mwenyewe kwa tata hivi labda ndiye akaenda kule mtaani. Sema kitu wa manze kuwa mzito. Lo, ilibidi ya chukua jako. This time ya weje kumpitia yule kike na jira queen. Moja kwa mjira mweje kuirekea mpaka upande wa pili kule mtaani. Walakini, kairetu na edie huyu. Kwa sasa bado, nikakwambia yuwa muomboleza budake sani hii. Igawa ni kwa bakube kwa tata hivi. Yale maneno mzai alikuanga yuwa muambia kiwa uhai. Sasa hapa kairetu ndo anajaribu kuya flashback na kajua lolo. Mzee kweli yenye alikuanga yuwa sema maneno, yalikuanga ni ya ukweli. Babagu akiwa yani akiwa uhai alikuwaga yuaniambia vizuri Zato. Ya kwamba kumbe sasa hivi lile jambo gumu na mwanaume kufanya ni kuweja kutu yani kuwashikanisha watu waweje kuwa kitu kimoja. Wati dahi uoke huja na roi wale madhiko madhogu. Yes, na kumbe already sasa Sazaki alikuanga kweli ameunda plani kweli. Hii itakuwa ni mazishi, yani itakuwa ni mazishi, kutakuwa ni maombolezi ya mtu mwingine. Kwa hivyo fanya vizuri kwa sasa hivi na tuweje kuwa damana. Tafadhali. Mwanaume hapa kweli yako na kibarua kigumu. Wewe kuja tuandamane. Agarau kumbe sasa hivi tusije tukaweja kupata jambo baya likitendeka. Lohina kulikuwaga kuonyesha. Orede Murayana yalikuanga amejitokeza. Juu hapa lipenye rende manzee uanga inasikia kuna ngori. Lazima wakuje. Weko tu yule yuko kulelwa. Sazaki akwapa na mwamvuri mjinga na yuaja. Kweli nanga haja na hawa wana Chinese cheki. Alikumkujia hapa kumbe kanyoto. Wewe 1GB. Kuja kivandei. Imagine mutoto ni achukuliwe. Haraka haraka maskini hapa madhei wasema woi kanyoto wangu. Kanyoto wako kitu gani? Wewe madhei mimi naenda kukanjwa pesa tulia. Unaenda kukanjwa pesa kitu gani? Na mamia hapa kweli amewekewa mabuduki. Ajaribu kuleta kunyeta. Apepetoe. Kanyoto simama hapo straight kama huyu amemeza mkuki. Ebu angalia huko juu. Yo. Ndakirwa njikare haka kuinaki. Kanyoto. Tafadhali tulia hapa. Kube, makosa Sazaki nikakwambia huyu ni wazimu. Amini usiamini. Ishara tosha kumbe sasa una habari juu yake kanyoto. Amini usiamini ndiko pahali na penye lile jeneza lake. Sani hii liko. Na kube sasa nasemekana. Hili sasa ama hii ndio sherehe. Kwa leo. Bana ni kubaya. Cheki. Alafu kumbe mwenye aliweja kufanywa nani? Mudosi na ndiye huyu kamzee wetu na jina Chifu Libe siku hizi.
Kulingana na sa, yani kulingana na sani hii una umseili kwa ngai mesemekana atafungwa kifungo cha miaka 100 sababu ni jagiri lakini akajinyoga. Na sababu ni kwamba kube amejinyoga inakuwaga kube sasa ni sheria. Ehe. Lazima kukufe mtu pamoja na yeye. Ndio aweje kulipa dhambi zake jamaa. Imagine sasa pale nikanyoto anaambiwa pale atagushiwa lile jeneza. Yes. Kweli kweli. Hakana kwa maskini pale ka jamaa kana bahati cheki. Makosa. Woi woi. Ra makosa. Yule yule msena jina Black Knight alikuja. Lakini huyu ni mwingine. Kanyoto jipe shughuli nenda kwa mamako. Kisha jamaa bingiri kapana na lile jeneza. Walalo. Nimesema vizuri manze umse alikuanga ni mtu wa haja. Yeye. Hey, horai. Takagawa kameja kusema pana. Umsesi ni mwenye kumbe tulipima na naye manguvu majuzi. Hata leo bado nataka sasa niweje kumwaibisha mbele ya kirindi. Aha. Ni mtungo mwanaume. Venye kube sasa itakuwa ni baadhi ya challenge nilikwambia nini? Kube kamze naye akaweja kusema pana. Sitaweja kuvumilia. Yes, huyu mwanaume kube kwa tata hivi akiweja kufanya kuzikwa tena kwa madharau mbele ya kirindi. Cheki. Tokugawa aliingia area. Kamze. Tulia. Naomenya wanyo ne tio tukoe. Tulia. Take. Wewe, pana aguza jeneza, jeneza nataka liweje kuwa straight. Woi mzee, juga kukufa maiti. Hiyo. Mwana jap. Hapana kuambia yuwa zirusha mangumi mateke bana kubwa kubwa refu refu mbayari. Kidogo yuna habari mwenze tunda leja kufika kaja kupata uniform yake ikona kamze kamze. Akajua vizuri yuni dirago. Kube nini? Yuwa lishikiria lile jeneza lisije likadunda lakini vipi? Wewe. Hata kama nime niko na uzito. Toko na wewe igu yore haroka. Gave akajua vizuri yaki angai. Hapana kuambia kumbi yore dekweli ni noa mari. Gafura. Dalikari angatali stamina. Woi. Woho. Cheki. Bigwa mabare pale kumbe una barisa zaki. Hata na bio. Tarikuruwa mabare ukaigwa tari mavaga. Nyumete ya koma. Wana unakauka. Hoka kwenda ukisogaga. Wololo yoyae. Makosa maskini hapa kumbe na kuambia kweli kweli. Muzae hapa uride kweli maneno ni kinyume na matarajio kila mtu. Makosa chini. Na akajua vizuri kumbe kwa tata hivi. Watamchukulia mwenyewe kumbe. Die yule sasa hivi. Mwana Black Knight. We! Hapana kuja. Atakuina alimshikilia. Na akajua kumuambia kumbe kutokelezea tu pale. Utapepetua marisasi kama mimi. Heri kumbe tata hivi manzeni jitole. Nanyi mweje kujipanga upande wa pili. Mwana ya deko. Na mroga wate niye niye mwaki wangu wetera haraya. Woi! Manzea muniwezi. Hapo nakwambia ndio kalijiroga. Mzee mzee unaambia mali sasa hazikuwezi. Kuru wa kopa. Kufanya wa kichuki. Kufa wa chamari. Shida. Na baswei. Bila tenwa. Wa varai. Wakiona ile madengura. Umeona venyo amenitenda. Tafash. Chini chini dauni si levo. Kai. Makua gogu. Oka kore liya mokuya na kiakua. Eti olu. Imagine. Cheki sazaki. Iyo ni mazishi ya mse mwingine. Umse amekuwa msumbufu sana. Makosa. Tokugawa hakufurisho na lile jambo. Sababu ya mwenyewe alikuwa kweli. Iwataka pade ni challenge. Lakini kwa kesa zaki. Anatakanga kuja kuona watu wakiwa maiti. Kamze kamze. Kwega kwega ahero mutapatana. Sorry bono. Sio mapenzi yangu. Shwari kabisa. Wololo yoyae. Kabisa kumbe sasa moru ya kaja kujua kweli. Hawajinga sasa hivi kumbe. Ile hatu enyo wamechukulia ni kuja kuhakikisha. Kila mmoja mwenye na yuajua kung fu. Hapa tata wote watayaga dunia. Akiwa upande wa serikali. Ye mwenyewe ndiye sheria. Akiwa upande wa raia. Sasa hapa ameona kumbe. Kila kitu ni mambo kufinyiliwa. Walakini ya kimwagika maji kuzoreka ni tafash. Yua kumbuka yenye kumbe tata walikokuwa pale basi wambia na nakamze. Igoni kwa bali kuwaga mrevu ikupindukia ni aze. Mzee alikuwaga yua jua pahali pake. Aha. Kuna mengi wamebonga ya mana. Na zaidi ya yote alikuwaga kube ni brathake master wa mwenzetu. Lololo lala. Shida. Sumi
lala. Lenyewe pale kumbe jeneza liliweja kuachwa tu pale pale. Safi. Already kumbe Mr. Hip lazima aweje kuwa na plan B ya venye kwa sasa hivi angalojia kuwasimamisha hawa mafala. Kulingana venye kwa sasa hivi already kweli ameona. Upande wa kikosi cha wanapolizi elewa ni kwa Baku Beribe mwenyewe kumbe sasa ndo amefanywa chief. Kumaanisha ni kwamba kwa sasa hivi mwenzetu Aidi akamko yani Aidi akamwamini sana sababu anajua vizuri Libe alikuwa mfukoni mwake huyu mwana Japanese na jina Sazaki. Walolo. Kama mi kama kawa already kumbe sasa hapa ni maombolezi woishe maskini Haisulu kuvunjika kwa mwiko ndugu na kuambia pale so mwisho wa kusonga gari kidogo elewa ni kwamba kwa sasa hivi walioja kuita wana journalist tena na wakija kuambia ni kwamba tulikuwa kumbe tunaamini eti kwamba hiki kijiji cha Fushanga eti ndiye kuogopwa na ni ujinga tupu. Hapa hakuna mamasta wote wameogopa. Na hizo sherehe tulikuwa tumesema hiyo contest yenyewe hatuitaki. Wewe. Nani amekuambia kuna mamasta? Siri. Cheki. Aliingia mwenzetu hapa. Wana ripota wote wakamkujia. Kai. Captain Nip, wewe ndiye umeamua kutusimamia? Leteni huyo mzee wenyu mnaita Tokugawa. Mimi mwenyewe ndio nitasimamia Fushanga mzima. Ona ndiye dota hivyo wale yake. Dukia dike. Dika agreement. Na uadike vizuri. Mpaka mazishi yako ni saa 7. Dakika 6. Yani na dakika 6 juu yake. Makosa. Vipi Morio? Moja kwa moja kumbe sasa na weje kuandika jina lake pale. Kuna mtu mwingine alikuwaga amejitokeza. Tule tu master tuigine tuote. Tuligiza jeve. Walakini. Sansana. Mimi mwenyewe. Kidogo. Kumbe sasa wanaripota. Walimpatia yule jimisaika kazi. Eti kutakuwa na vita. Kati ya mwenzetu mzee na jina yani Captain Ipuman pamoja pale na yule Muragai atabrikana pale na jina Meja Tokugawa kidogo hapa kumbe sasa Libe akiwa ni kama chifa alivyoje kuonyeshwa ni aje make sure ni kwa kumbe tata mwenzetu ushapeje kumpatia kachai alafu uweje kumpatia hiyo mkorogo lakini kumbe Libe alimpatia chai bila kumpatia ile mkorogo amini usiamini kaire tunaye. Sasa amekata kauli ni kuja kukaa bali na hii story. Sababu ni kwa Bakube aliweja kuonyeshwa sasa hivi kama ni wana Japanese au utaweja pale kuwaweza ukiwa peke yako. Lololo lala. Mwenza tu na already hapa kumbe sasa na kuambia ni ma memories. Zabibia mwenye alienda Muranga. Na anajua vizuri sasa anaweza ingia kule uwanjani atokeleze manzi kumbe akiwa kwa jeneza. Haisulu. Yoyo, yuna matumaini. Boy na mama yake tutaweja kuja kupatana. Hafia dau. Lolo, liwe liwaro. Mami, na ya bado kumbe sasa kwa safarini anaenda Muranga. Mwenza tu kumbe pale alipiga kare kachai kabla pale kumbe tatanile siku ya vita na ukacheki yore de kumbe. Yes, Sazaki alikuwa gameuda prani na mwenzetu mzee na jina Chief Libe. Walande. Siku na wakati sasa. Mtaa wote unajua vizuri leo ni mauano baba. Tokugawa akiwa kumbe sasa hivi ni kama yule major ndiye huyu alifika saa 2. Mwana kioshwe kujuke ndi mupepete. Umoge ndiraigua kuhura mundu. Walakini na mnagona icheki. Plus ulinzi. Wenye umewekwa pani akina mudhoku. Akina kafoshori. Wacha tu. Kai, kate lile. Cheki jeshi. Lakini walistukia vipi. Mwuri wapa mekamaki wa mzima mzima. Totigo shambeli yogu ito ntualega. Hatuta ibika kwetu sasa hivi. Cheki, ata wana journalisti walipenda. Umseni ule mdiangra. We, mudosio ni ya heo gashira. Ya tulirugo gashirake cheki Sazaki anajua vizuri kumbe mwanaume amerogoa hii ni kumaanisha liko baki ingia kwa raundi ya pili atakuwa ameishwa na nguvu walande noni ile siku safi venye walikuwa wamepanga Sazaki na mbogi lake hapa hivi kumbe sasa la wana Japanese purani itaigianwa ama kataumana namna gani. Oh yes, kama kawa kanywaji mnene nywaga konawe imagine. Jamani chief, lakini kumbe amekuwa ni kama mbochi wake huyu mjiga. Riot. Meja. Na ya uanga yu ataka tu pale kumbe ni challenge. Na anagu yani, uanga kumbe sasa hivi, anaimani ya kuna mtu atawai kuja kumutadika. Neke mwanake. Haha tu kagabara. Nambale eno itu ndi kukuro inalevali neni enawe. Tuandurane. Mpaka moja kose kuamuka. Na nikionde haa. Dio sababu niko hapa sasa. Ni hakikisha ya kuamba. Yes, nimesimamia nchi yangu hapa ni China. Kwenyu ni bali sana upande wa Japan. All right. Mwaka mwaka nyolea tura ugeta. Safi. Na wilano ni ugozira.
kati ya wana Japanese na isitoshe pale wana Chinese. Yep. Liwe liwaro. Heisha. Oh yes. Jojo. Makosa. Kijana hapa kweli amekuja kube akiwa amebeba hasira gunia tatu. Kajagiri na ye. Toka. Ndakoira. Niyana ndila kwabereria na ihenya. Ngoko mumuthora. Omake. Safi. Oi. Tulia. Wewe nye unakuja na iyo mioto. Yes. Ya makushoto kulia. Ngoadza. Nakai. Tuleke ngo hurutere mwanake. Wacha upepe tuwe. Woyoyoyo. Tukumi tuigi tuigi. Walala. Oi. Meja. Oka. Diego wa wike. Ngeitego tiguona henu wakamona. Hala. Ayo. Ngumi muzito muzito. Zakarateka. Kai. Nogato shabia. Right. Juali kwa bote wakati ya wana Chinese. Wako upadu wa mwenzetu. Ona ndio. Gitu kama yo. Hii. Kaidawe okari ya kuagirea mahinya kando hako luta luta. Weke hege hege. Unasema hiyo dawa na uku wenye kumpatia. Nilijua tu. Ai. Unasema aje munene. Nilimpatia hiyo dawa. Sidio hii. Nilipatiwa na machinari zangu. Na sababu ni kwamba kube. Ulimkataza pare ya kunywe. Ndio hiyo sasa kwa chai yako. Kunywa wewe. Yes. Either ukunywe hii sumu. Ama ukunywe. Yani ukunyonye risasi. Kamuzee sema kupere kwa. Tukudi tuige tuige. Ona ndio. Cheki wana ripota. Kanyoto vile vile hata ye mwenye wanafurahia. Hora modosho kinyare kuwa. We. Nandi. Already mambo hapa na kuambia kumbe ni tafash. Ruga ni mbaya ri. Cheki maskini pale ka generali venye amepelekwa bio bio. Kidogo. Neke. Ore toko ora bebe. Right. Mwenze tu kusireki. Chunga. Mwanake. No, geto memo. Modu wa horu ori dhadi gede bake. Modu. Koko tigo kene rogo go. Aya. Mori yo kupoteza concentration. Kaka umana. Doka. Nyabede igani vya. Aya. Baba. Apa manze mto boy. Tu gumi twigi twigi. Bish. Wewe shaitani goma. Ate kuada. Kufa wacha mali. Nakamu wali ya sivo. Ha. Kalikuja chini. Ah. Walalo. Libe beste yangu. Ororo makosa makosa. Kajamana kuambia uride pale basi daone. Story namna gani na kumbe uride kweli una habari kajagri atana rorote lile. Morio morio kumbe hapa kusorora liweja kuona woishe. Yaani tena hii vita imetokelezea pale beste yangu. Naka yeye na bere. Pe mudu. Tikano sio vile gogo. Wachana na yeye si mwenye mnapigana na yeye tunapigana na wewe. Ndio singu. Neguo sawa. Kwa hivyo hizo asira zote bado nakuletea. Zilikuwaga gunia tatu, sasa imeongezeka ingine moja. Na wewe hapa sasa kutoka area itakuwa ni ngoride. Kamu. Na kumbe ulide kwa sasa ikaweja kusemeka na security pale kweli ya wana Japanese na iweje kuwekwa. Cheki cheki. Mwanaume. Hapa sasa manzeni kuibisha kamuze. Je, subulaka. Da kwenda niko kuanura habari. Ni hivyo hivyo. Vibui vibui. Ni aje. Ha? Sasaki. We. Ebu enda uite hiyo jezi yote. Yeah, mupange laini hapa. Nko, jack. Walala. Vipi. Yeah. Cheki na zile buduki manze na kuwabia. Yes, za 1980. Yes, akini tofoshori. Wote wako area. Jaribu. Ati ni jaribu. Hapa sasa ni kuwaibisha Satan. Cheki, mwede tukubwa unabali ya liweja kuwelewa sawa. Wacha tata. Una mchapa. Mchidwa ni mimi. Mutafiatua ama ni yeye. Cheki, cheki. Manga yeke ya kirege sabia. Tembeza. Eda wabie. Yeah, mayau. Yeah, man. Kuna ngori gani ingine? Letani mutu mwingine tafadhali. Na kame shindo wakubalini sasa. Makosa. Sasaki. Ke unege sabio mwleboriko. Na kajui vita. Nikare kangapi. Kweli kidore kwa trigger gafra. Kumbe nini masinya wali kuwa gainadi area kama bakteria. Nini umse ni wetu. Manze cheki muraya. Kidogo maofisa na ukubete taivi wakaka mbio bio. Huyu morio na tunamtambua na tunamjua. Mwilinu wako gali ya kumbuhutia. Sasaki. Kakajikata. Kamejua ule ni kubete sapa manze. Ni kudia ngara. Kidogo. Ni azaze nyinyi. Nani ame organize hili isto yote? Kube walifikiria pale basi chifu Yuan alikufa. Mbamba. Ndela kuwelile mimi experience yenye niko nayo. Ni ya miaka na miaka. Sukuwa maiti. Kube nini? Kijana menye likoja kupele kwa kulenda na veja kumfia tuwa rive. Chief, hakuja kumpepeta.
Imagine. Kajagiri doli skiam fiot kwa risasi lakini yaku hakikisha mangai. Nende hili ya muno ni kukosa kudhibitisha. Dio dio. Ni kumaanisha ni kuwa Bakube. Hata kidhana ndo tulikuanga tumeunda naye purani. Eti ukweli uweje kumpatia ipu manisumu. Na bado nikaweja kusema ya kwamba hapo kijana hata kunywa sumu. Sisi wote watatu tulikuwaga korabo. Lo, unacheki orede kweli plani yako venye ikakuja kweli kama imegonga jiwe. Sisi wote tulikuwaga pamoja. Na lile jambo baya ukaweja kufanya ni kuja kumwangamiza nani? Huyu kijana wangu na jina Libe. Ndio ndio horoshio ndio kumenya wako na huito. Na tole zitenda ngoi na serikali yako anyule. We, hatutaki ngori na serikali yako wenyu. Tumekupatia masaa 24. Hapa uweje kuwa umechomoka. Hii ni China. Unasikia? Yes. Hapa uishie. Wewe, familia yako, biashara zako, maadui wako, wote. Manze ya kuende. Aishie. Yeah. 24 hours. Chojo. Wacha. Ukiona kanyoto wamesema 24. Ni kubaya. Makosa. Mbogi na kuambia kumbe ilikuanga kimoja. Na ikonjo kusemekana ni kwamba master ipu pale kwa magazeti. Aliwejo kumshinda pale Kube. Tena kwa madharau humjiga pale na jina Jenru Tokugawa. Kube kidogo tata hapa. Kajagiri badani ya kujapata kufukuzo. Akakajua vizuri yoride hapa mambo ni mabaya. Tokugawa nilikutoa Japan. Nikachoma kapesa. Eh? Alafu kumbe sasa hapa. Ukakuja kuniaibisha. Ndio munene. Nilikuja kukuaibisha. Sababu nilichapwa. Na mimi kama mwana samurai. Ikabidi kumbe sasa nimekubali kosa langu. Nitakufa kumbe sasa hivi kama mwana soja. Kawaida ya wana Japanese. Kumbe, ukifanya kosa, lazima ulipe na kosa. Yani lazima usawazishe. Kuhakikisha ni kuwa bapare jamaa mejiduga. Daga na adedi papo hapo. Kumbe, yes. Bushido Sanshinkana. Sasaki alikuanga tiari ya meshaweja kumshugulikia Morio. Imagine. Alichomua daga. Jamani ya jiduga ya matubu wabotige. Unadikuwa gede, dokuwa gede nego kinya hau, nilikuwa nafikiria utakataa. Orede nilikuwa gede nimekushugulikia. Kwa hivyo, kufa na ile sumu yenye ulikuwa gede umekunyua. Imagine. Woi kai. Haha. Kamu zae. Na nilikuwa nafikiria ati nikuzuri. Wapi? Manga yue doko na muwaza nina maitho. Haha. Makosa. Tokugawa. Maiti. Imagine. Kweli Sasaki nakuambia huyu ni muwaji. Ukisikia ni wale ngati. Walikuwa gawa baya. Wacha tu. Nini. Nanda koguatia. Mogo kwenyewe. Mesikia nimepatiwa 24 hours. Nakaleka nyuwaji kenyewe. Mujiga sasa kajua kumuonyesha ni aje. Hapa hakuna palipenye naenda. Lazima nitaweja kuoga na isbogiri gine. Nagiakikisha ni kuomba Kube kwa tata hivi. Yes. Tushaweja kuinuka. Kumaanisha ni kuomba kifo chako. Si kumaanisha ni kuomba. Utaenda chini na biashara yangu hapana. Chinkaro kuri da. Aichi shiro. Omae no shi wa zettai ni. Lolo. Kamse kujigamba hapa na kuambia na kuna rorote lenye kanaelewa ni ungati tu. Badae. Safi kabisa Morio ilibidi Kube baada ni ya kuja kuona venye kimetendeka. Ni yaweje kuchomoka upande wa Fushang aelekee moja kwa moja ni mpaka upande wa Murang'a. Bahari na penye Kube tete hivi ampate bibie na boy pamoja. Ala. Noma reni kwamba kumbe una habari vipi? Kuna wenye bado wanampagia mabaya Sasaki. Naye kumbe kwa sasa hivi asiwe na habari. Yale masaa 24 alikuja kupatiwa. Muda wake ukipata kuisha. Kabla atoke hapa. Ako na maadui wengi na kuambia kama nyama choma fala manga. Tizama mambo. Morio na bagiko lake pale ina ni ya box. Moja kwa moja ni ya chomoke. Sasaki naye kumbe sasa hapa kweli. Anafanya kafara zake mudogo mudogo. Ulala. Nendio. Kede shokeri yangadho niye diye dagolimu. Eni. Wacha. Kidogo. Nilikuambia na mnagani. Gai. Leo nigene waka keire tugeki. Leo hii hauna hata machinery. Kumaanisha ni kwamba Kube tata hivi ni mimi na wewe. Uliua Budagu. Na Kube. Wana axe gang. Chau kweli. Wanga sana sana. Wow. Kabisa. Hakuna kusamehea. Yes.